biashara huria maana yake unaleta sasa nchi iendeshwe na mabepari. Na mabepari una tabia moja, kwanza rushwa. Nawaambia. Eh. Itakuwa vitu vizuri, vijana na mitaa kaanza kuwa wezi. Mabinti wanaanza kutaza kwa masharati wanataka vitu vizuri. Nikamwambia wizi utazidi nchini, rushwa itazidi nchini, baadaye tutaona hali mbaya. Hali ni mbaya sana siku. Sasa baada ya kunihoji, baadaye nikakutana na jamaa akaniambia, "Mbona kila kitu kwanza unaweka sawa?" Nikamwambia, "Ah, hiyo ndio nadharia yake." Lakini kuna siku ndayaona. Kama mtakumbuka, sasa tunazungumzia juu ya kuendelesha katiba ya nchi. Ile neno ujamaa na kujitegemea limefutwa kabisa. Kwa hiyo Mwalimu Nyerere alisema sasa hivi ubepari mtamu. Ndio ubepari mtamu. Baada ya kuswali ubepari mtamu. Viongozi madarakani wanatumia madaraka yao kujitajirisha. Kwa hiyo ukimwambia azungumze habari ya kuleta siasa ya ujamaa ambayo inaweka hali za wananchi wote sawa hataki. Hao wenzetu wanaposema haki sawa kwa wote, wao msingi wa haki sawa kwa wote ni mapinduzi yanawafanya watu wote wamiliki ardhi, wote waheshimiwe kama binadamu, wote wawe sawa na wasibaguane kwa dini, kwa rangi, wala chochote, kwa sababu hakuna dini yoyote inayotaka ubaguzi, wala hakuna dini inalazimisha mtu aingie katika dini yake. Dini zote zinazungumza amani. Kwa mfano, Nabii Isa anasema hivi: unachotaka mwenzio kufanyia na wewe mfanyie hivyo hivyo. Na Mtume Muhammad anasema hivyo hivyo. Na dini nyingine zote zinasema. Mheshimiwa Mwenyekiti, najua muda hautoshi na mada nimesema ni ngumu, lakini nataraji kwamba nimeweza angalau kuwachokoza wajumbe wafahamu tunazungumza nini. Asante sana. Haya, huyu ni Bwana Kabishi. Nadhani hatukumchoka. Huku nimesikia sauti Bwana Mwachi kidogo, na huku nikasikia tena sauti Mwachi kidogo. Natamani nifanye hivyo, lakini wakati ni ukuta. Kabishi, tukushukuru sana kwa kuliwasilisha vizuri kabisa kabisa, kuliko vile ambavyo wengi walitegemea utakavyowasilisha. Umeliwasilisha ipasavyo. Takurejea tena kusema kwamba historia, jamani, ni historia. Historia inapozungumzwa, kuna wakati mwingine utakunja uso, kuna wakati mwingine utacheka, pale panapokufurahisha utafurahi, pale pengine utakukera utakunja uso kidogo. Lakini ndio historia, imefanyika hiyo jambo, haiwezi. Hiyo ndio mantiki yake. Sasa mimi ni kabla sijakuachia ukumbi huu, nikumbushe kidogo. Katika ulimwengu huu kulikuwa kuna nchi inaitwa Soviet Union. Soviet Union ni Urusi. Kuna watu wengi hapa, wengi wa sana wamekanyaga katika ardhi hiyo. Na chanzo cha Soviet Union ni mapinduzi ya Oktoba 17. Mapinduzi yaliyotokea kule yaliyofanywa na chama kimoja kinachoitwa Bolshevik Party. Neno Bolshoi Kirusi maana yake ni kubwa. Na walikuwa kipigana na chama kimoja kinaitwa Bolshevik Party. Chama hichi ni vyama viwili vya upinzani. Hatimaye Bolshevik Party kikashinda na kikashika serikali ile ya dola la Urusi. Wakaiunganisha Urusi. Kaiunganisha nchi, ikawa kuna takriban republic 17 katika dola la Urusi. Mambo yalikuwa yanakwenda vizuri, yanakwenda vizuri, tena si vizuri lakini vizuri sana. Wale waliopata bahati ya kukanyaga ardhi ya Urusi kwenda wakati ule wanajua namna ule uzuri wa nchini, kwa sababu kwanza watu walikuwa hawalali na njaa, jambo la muhimu sana. Watu hawalali nje, watu hawapigani, amani na utulivu imezagaa. Lakini hili kilichotokezea, ni kwamba kwa sababu madola ya magharibi wakati ule walikuwa wanataka wao ndio wawe wao tu, wasiwe mtu mwingine, wakashawishi, vikatokezea vurugu. Na alikuwa mtawala mmoja anaitwa Gorbachev. Huyu ndo alianzisha
vurugu zote zile, na hatimaye dola lile likasambaratika. Mimi kama mimi nasema kwamba na kwa sababu nilipata bahati kupaja gari lile, kusambaratika kwa dola la Usovieti hakukuzisaidia nchi za ulimwengu wa tatu, third world, hazikusaidika hata kidogo, kwa sababu wakati wa dola lile la Urusi, nchi hizi za third world zilikuwa zinasaidiwa kwa kiasi kikubwa. Wasomi wengi walioko hapo visiwani, hapo visiwani kwetu, hao ni watu waliosoma katika nchi iliyokuwa kaitwa Urusi kwa wakati. Lakini sasa ukitaka kuikanyaga Urusi kwenda kusoma, uwe na mamilioni ya pesa. Lakini wakati ule watu walikuwa wanasoma hususan nchi za Afrika, walikuwa wanapata scholarship, wanasoma bure kabisa kabisa. Sasa hizi ndio historia jamani. Maana yangu ni kwamba kile ulicho nacho, pamoja na kwamba utakihisi kwamba ni duni, ukipendi hivi na hivi, lakini tazama, ukikiondoa hicho kipi utakipata kizuri zaidi? Kile kachukulia kitakuwa kizuri au hicho ulicho nacho? Sasa watu, haya ndio mambo ambayo kwa kweli sisi kama wazee tunawaombeni sana vijana hawa wafundishwe. Na walikuwa wanadanganywa kwa vitu vidogo vidogo tu Warusi, hususan vijana wao. Wanaambia nyinyi bwana, mkienda katika Western World kule kuna suruali za madengirizi, kuna kitu gani? Hivyo ndio vitu ambavyo walikuwa wanadanganywa vidogo vidogo. Sasa kwa sababu vijana hawajui kitu gani kilikuwa, basi wanasema kwamba hapa na hapa kaja utawala wa kibepari hapa, sisi sote hapa tutakuwa wazuri. Yamamana si kweli, haikuwa hivyo. Haikuwa hivyo, haikuwa hivyo, na haitakuwa hivyo. Mimi nimeona nizungumze hayo machache kabla sija kuachia ukumbi huu mkagaragara kidogo hapa, na sisi wazee tukapata faida tukaondoka. Na sasa utaratibu wetu utakuwa huu: mtu atakayechangia atajinasibu, atasema yeye jina lake, anatoka shehia gani, anatoka shehia gani. Hatutaki sijui anatoka chama gani au nini. Sisi hapa tunachojali ni shehia anayotoka, alafu atachangia. Hatutampa muda mdogo tu achangie, kwa sababu najua watu wengi watataka kuchangia, lakini kwa sababu ya wakati tutamdhibiti kidogo. Kwa hivyo baada ya mimi kusema hayo, sasa nategemea kuona mikono ya wachangiaji. Naanza hapa mbele. Taarifa. Naam. Mimi nimesimama hapa kutoa taarifa Juma Alhaji, natoka sheria ya amani. Tumepata mada mbili hapa zilizozungumzwa. Mchangiaji wetu vipi? Tutakwenda kesho. Tunazichangia sote. Mwenyekiti Bwana Ali Hassan na wajumbe kwa jumla, mimi mchango wangu utakwenda katika mada ya kwanza kwanza ya historia. Jina naitwa Juma Ali Chungu kutoka sheria ya Morogoro. Naitwa Juma Ali Chungu kutoka sheria ya Morogoro. Katika mada ya historia, mimi kidogo tu nilikuwa nataka kutia nyama, hasa pale walimu wangu walipotoa mambo ya Uislamu, mambo ya dini, na walimu wangu kabisa katika kusomesha mambo ya siasa. Nataka kutia shada kwa ajili ya kwamba Uislamu, Ukristo hapa kwetu ulipokelewa na Waarabu. Haukutoka hapo Tanganyika wala Kenya wala nani, kwa sababu kama ilivyosemwa wakati huo mipya coastline yote ilikuwa chini ya bwana mkubwa wa Arabu. Na alipokea Ukristo, kwanza aliwapokea kanisa la Ujerumani, lakini kwa bahati katika mwaka 1860 haikumea sana, ikaondoka baadaye na mwaka 1800 na 1800 imetoka. Lakini kwanza
mtu aliyokuja Askofu Toza ndio alioanzisha kanisa la Mtunazini na akapewa nyumba ya Mambo Msije, kwamba hiyo ndio nyumba yake, na zaidi ya hivyo akapewa na watu watano ambao walikuwa milki ya ufalme kwamba wamsaidie, na hao ndio walikuwa Wakristo wa kwanza hapa Unguja. Walifanya hivyo ni Waislamu, ni Seimani ambaye katawala kutoka mwaka 1856 baada ya kufa babake mpaka mwaka 1870. Hao wa mfalme huyo akaendeleza huko Kristo, na ndio alioanzisha pamoja na kanisa, lakini madarakani wa miguu pamoja na kanisa la Mkunazini ambao mwaka mmoja lilianza kuja kwa mwaka 1873 na kanisa la Mwene. Sasa hawa wenzetu walipozungumza Ukristo na kuona kwamba umeletwa na Nyerere na Tanganyika, sisi tunastaajabu, wengi tunastaajabu. Lingine nyingine nataka kuchangia, labda suala la watu wa Zanzibar. Imezungumzwa kweli, takriban hawezi mtu kujinasibu kwamba mimi ni Mzanzibari kama yeye hakuhusika na bara. Ni kweli kabisa, kwa biashara mbalimbali zilizokuwa zikifanya na njia mbalimbali zilizokuwa, lakini kama tunataka kuonyesha ubaya, basi mimi nitaanzia pale mwaka 1850 wakati ule ambapo alikuwako balozi mmoja ambaye ndio wa kwanza, huyo balozi mkazi akiitwa Akin Charles Hammerchan. Huyu bwana alifanya sensa miaka hiyo na akagundua kwamba Unguja ina watu 450,000 mwaka 1850. Kakaambo na hali akasema kwamba Unguja sensa ya mwisho mwaka 1950 kabla ya mapinduzi imekuwa watu 500,000. Swala hivi, watu huzaa au hudidimia? Kwamba watu 450,000 mwaka 1850 mpaka mwaka 1890 kwamba watu 500,000, nini maana yake? Maana yake kwamba watu hao walikutwa na kadhia mbili, ama walikuwa watumwa wameuzwa, au wameuliwa kwa kazi za kihilaki na mambo mengine. Leo watu wanatuambia kwamba wanaotaka wanataradadi hivi sasa kutuambia kwamba tunanyonywa, tunataka serikali ya mkataba. Alipo katika historia, tunataka serikali ya mkataba. Maana yake nini? Maana yake kwamba waturejeshe kule kule. Mwalimu wangu hapa na shemeji yangu wanazuri, kaelezea mambo hayo. Lakini mimi tu najaribu kukiachumbi, najaribu tu kuhighlight yale mambo ambayo vijana wetu wanashabikia. Sasa mimi usemi wangu ni kwamba hawa vijana tunao sisi. Sisi ndio wazazi, sisi ndio dada, sisi ndio kaka, ndio mama, ndio nini. Tukae tuwaelimishe. Tuwaelimishe. Kulikuwa na wakati hapa kule kule niko kama Ugoni mimi. Ukenda kucheza ukirudi unapigwa kusema kuna ugoni. Kwa sababu walikuwa kama majahilina tu, pala hakuna nyumba, hakuna chochote. Sasa tuna majumba makubwa mazuri tena tuliomiliki ni sisi. Mimi mwaka sio mingi sana, karibu ndio mimi kiasi ya miaka 10. Nilikuwa mfanya kazi wa shirika Songa Mbele. Ilikuwa tarehe 13 mwezi wa Januari 1984. Ambaye ni mkesha siku ya mwisho tulosherehekea miaka 20. Basi nilikwenda kunywa chai, kulikuwa na mzee mmoja ni Balopi. Natoka akakuta mahababi wawili wa Shabani vijana wa Kiarabu wawili. Nadhani hivi sasa labda ataweza kuwa kama hayo na umri wa miaka 50 mpaka 55. Mmoja akamwambia mzee, bwana tunasherehekea sikukuu bwana, ndio hivyo hivyo kuja kusiepo, lakini tufanyaje na tuko mtu tupo. Anasema kwa nani? Watoto wa Kiarabu wanasema kwamba siku ya mapinduzi si yao,
Sasa wale wao hao vijana wetu wanaosema kwamba sisi tumewadhalimu tumefanyia dhulma wanadamu. Vijana wetu lazima tuwaelimishe kwamba hao wasiwahadaa kwa kamera, kwa kijisuruali mbogu, ni watu ambao wanataka kuturudisha kule kule kulikotoka. Na Tabari ni muhimu hali kurejea huko. Ningine tutazungumza kuhusu habari ya muungano baina ya Tanganyika na Zanzibar haukuwa ni jambo la ndoto, ulikuwa ni jambo la asili. Mfano wake nini? Mfano wake ni kama alivyozungumza mwalimu wangu pale, kama ule uhuru wa Disemba 13 ambao wengi tukasema kwamba sisi ni uhuru, kumbe ule ulikuwa ni Mwingereza kumrejeshea nchi yake Mwarabu, sio uhuru kwa Mwafrika. Sasa na Tanganyika kuwa na muungano unafanana na hivyo hivyo, kwamba ni watu kimoja wa moja, asili yetu moja, kila kitu kimoja. Hadithi ya miaka kiasi milioni 3 wala si nani wanajua tu na mimi nikia sana angeitaja hii. Nikia sana maana kabisa angeitaja. Kwamba hii Zanzibar yote ilikuwa ni Tanganyika kabla mkandamizi wa ardhi haudawa ukaziba kisiwa hichi. Ilikuwa yote hii ni bara. Maana kabisa kama utakusia utasaidia zaidi. Maana mwalimu wangu na nakuheshimu sana. Ulipotokea mkandamizi miaka miaka 20-15 milioni zaidi, ndivyo ilivyotuka hii Tanganyika. Na ilivyotuka ikaacha ikafanya unyororo. Unyororo huu ndio ambao uliruhusu hawa watu wa kale wa bara kuingia Tanganyika. Na kama utakwenda ukule huku kule ujaisikuja sherehe hizo. Na hata hivi karibuni mimi nimepata kusoma kwamba watu wanachanua mgundua mafupa ya kale ambayo ya watu hao walikuja. Kutokana na hilo kwamba Tanganyika na Zanzibar ni sehemu au inaweza kwamba ni baba mmoja, mama mbalimbali, nchi moja. Kwa hivyo asija katukuri mtu yoyote kutuambia kwamba sisi tutatekwa, sisi kuna Kristo, Wakristo ni walikusanywa hapa. Hapa ndio walipokelewa Kristo, ukawekwa, ukaenziwa na kila kitu. Sasa kuna sisi mnaiona ile ile kwa kujua mpaka leo. Katua sasa katua sheli bara basi zawadi. Sheli bara basi mfano wa tatu wa chini alotoa saa ile kuna zini. Amempa nani? Amemjengea nani? Mkristo. Kuna chumba cha ibada. Mwalimu wangu atasaidia hiki. Kimeitwa Yusuf, ni kwa Lisbana na Kiweza. Kuna meza ile yenyewe iliyotengenezwa. Kimeitwa chumba cha joba. Katika kanisa imetengenezwa na hidaya hiyo ilikuwa ni asali imani kwa kanisa lile. Leo mtaro wetu anatuambia kwamba Ukristo umetoka bara, kaoleta nani? Hapa ndipo tulikuwa na kanisa hapo kuna sidi wakisoma, wakipile kwa Kenya, wakipile kwa Nyasulani, wakipile kwa mapadiri. Ulitoka hapo Kristo, ukenda bara. Asante sana, mchezaji. Nimeona mkono kule nyuma. Mwanangu kule nyuma kule. Salamu alaikum mabibi na mabwana, wakubwa shikamoni, ndugu wadugu wenzangu, mheshimiwa mwenyekiti, katibu, salamu alaikum. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunipa fursa hii na naomba Mungu aniongoze. Wapo walionizidi na wapo wengine tuliowazidi wapo, lakini sote ni wakulima na wafanyakazi. Mimi nitagusia kidogo kwenye sura Isra. Naitwa Idi Hamisi Shabani, kumradhini. Idi Hamisi Shabani natoka Sheia kwa Alimsha. Metagusia swala la historia. Na kila nchi na historia yake, lakini Zanzibar vile vile na historia yake ambayo imeanza mbali sana. Ukweli ni kwamba historia ya Zanzibar imeondoshwa kwa njama za hawa makaburu au tunasema vibaraka. Kwa sababu tulikuwa tunasoma historia, niliosoma mimi, wapo baadhi ya vijana wenzangu haidu. Na hii imeondoshwa kwa maksudi kupotosha ili kizazi kinachokuja kisijue. Zanzibar imetawaliwa na masultani 12. Establisho Zanzibar ni mwaka 500 Hijra, sawa na mwaka 1107 AD.
Sasa yote sasa hivi masukulini hasomeshwi. Kama atakosea viongozi wangu tunatangulia, tutaomba radhi. Suala la bara na visiwani, na suala kusema huu Zanzibari ni ya mwezi unani, ama suala ya kwa zamani. Kwa sababu bandari ya mwanzo ilikuwa inapokea watumwa ni bandari ya Beira ya Mozambique. Lakini bandari ya pili ilikuwa inapokea watumwa ni bandari ya Zanzibar ambapo tuna former slave traders. Sasa tutakuja kujiuliza kwamba wao wanaosema kwamba Ukristo umeletwa na hiki chama chetu chini, tusichanganye vyama. Lakini Uislamu umeletwa na wao. Lakini dunia na misikiti mingi, utakuja kukuta msikiti wa Kizimkazi umejengwa mwaka 500. Kwa maana bado hata na wao walikuja hapa walikuta Uislamu. Baada kukatazwa biashara ya utumwa 1872 ndipo lilipojengwa kanisa la Anglican. Ambapo pale ndo kwenye White Post na ndo alipokuwa akiondokea na watu. Sasa na wasiwasi maneno walioeleza mzee wangu hapa kwamba kutoka watu 450 mpaka kafika watu 300 ni wazi kwamba tayari wapo wanauzwa na wapo wanabebwa. Sasa na kuombeni wazee wangu tutakaporudi majumbani tujaribu sana kuelimisha watoto wetu, vijana wenzetu, vile vile kupitia serikali yetu ya mapinduzi ya Zanzibar. Naomba wazee wangu mjaribu kuzungumza na mawaziri waliokuwepo madarakani, somo la historia lirudishwe. Hapo ndipo tutakaa sawa. Bila hivyo tutasumbua. Sasa hivi umezuka vikundi vya ajabu ajabu. Nasikia kuna ubaya baya, sijui kuna mbwa mwitu, kuna paka nyama, goko sijui hadi nyani. Wao wanasema kasa haramu, wao wanakula nguruwe, hilo ni. Sasa utakuja kukutia kwamba huku bara kuna mwamsho ali mradi vurugu. Na haya yote kwa sababu vijana hatuna elimu ya kutosha. Na ili elimu ya kutosha ifanyike, jambo la kwanza siasa ijulikane. Na ndio maana tunakuwa tuna siasa na uongozi bora. Kwa hayo machache namalizia. Asante sana. Asante sana. Sasa nami kidogo niruhusu kidogo niambie huku kidogo. Hapo wale wenye kofia. Na niambie kidogo. Mimi sita kibomba. Ah, kama hata kibomba kwa chini atastika. Na uwe kwa live. Punguzeni mdadi, changieni vitu ambavyo vitatusaidia kwa kweli. Mheshimiwa mwenyekiti, kwanza kabisa sina budi kushukuru kunipa nafasi. Jina langu naitwa Haji Seti Haji Makame Sikieleni. Meelewa hiyo? Haji Seti Haji Makame Sikieleni. Nimezaliwa Makunduchi. Sasa hii Sikieleni sijui inatoka wapi. Kwa maana hiyo, ndugu mwenyekiti, hili ni jina ambalo kwamba linatoka huku. Na kwa upande wa kwa mama, historia yangu inatoka Bagamoyo Mlingotini Kaole. Sasa sielewi kwamba nitaitwa Mzanzibari au sheria mpendaye au nitaitwa Mzanzibara. Sasa hapo sijui, lakini natoka Makunduchi. Ndugu mwenyekiti, mimi nitakalijieleza kidogo. 1954 mpaka 1956 mimi nilikuwa mfanyakazi wa serikali. Na nikisema hivyo, katika 50 hizo sijui ilikuwa utawala wa nani. Waliokuwa nafahamu ilikuwa ni utawala wa Khalifa bin Harun. Nafanya kazi nyingi. Kwa bahati
Nilibahatika siku moja nikenda nikafanya kazi pamoja na fundi wangu alikuwa akiitwa Nani Mafiga. Nimefanya kazi nyumba ya moto, tulikuwa tunapia boriki zilizochakaa, tunazitoa tunapia mpya. Bahati niko nyumba ya moto, namwekea udongo au choka fundi achote aweke jengo. Akaja bwana mmoja ndani, wewe kibarua, ilikuwa kuwaje kwamba huyu fundi unamchosha, udongo anachukua hapa weka kichwani? Haya nazungumza kwamba yamenifika wakati wa ukoloni. Ikabidi nichukue udongo kwenye kalari niweke kwenye kichwa changu, fundi apate nafasi ya kuchota uzuri kujenga. Yamenifika hayo. Hiki hebala, kwa sababu pale nyumba ile kwa waliokuwa wanaijua wanaifahamu, ukiambiwa utekeleze, nikatekeleza, nikaweka karai juu ya kichwa na sikuweka ile tunasema kata kichwani tu moja kwa moja. Fundi anachukua udongo anajenga, fundi anachukua udongo anajenga. Kwa bahati nzuri alitokea mama mzuri, akamuuliza wewe fundi, ilikuwa kuwaje huyu kumweka karai juu ya kichwa? Akasema kaja bwana mmoja hapa katoa amri, bibi mmoja hapa katoa, bwana mmoja katoa amri hiyo. Nani afya kumjui? Ala, we mtoto, mtoto iwe nikaweka hapa. Shukuru kasema haya, kaenda ule kamtafuta, kamleta, ulimwambia aje kurukiana? Ala, hapa nakuja kwamba mdogo anamvunya fundi aweke kujua kichwa hapa mwaki auke hapa. Kafanya kazi siku ile. Siku ya pili yake tuko PWD, mkubwa wangu marehemu nani mzee nani kwembe samaki bakatia. Siku ya pili yake nika mapema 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 nikapeleka nika nkaingia mitini, natafutwa huku kundia, natafuta ishaingia mitini, ishachukuliwa na bania. Hiyo historia. Sasa mheshimiwa mwenyekiti, mimi namshukuru sana ndugu Nrozi, ndugu Nzori pamoja na mwalimu Kabisha, Kabisha, tunaelewana, tunaliwana, tunafahamiana vizuri kabisa. Nawashukuru kwa sababu walimopita ndimo tulimopita. Mheshimiwa mwenyekiti, leo tunazungumza suali zima la nchi hapa. Hapa tunazungumza suali la nchi, namna gani hivi sasa huku tunakotoka tulipo na huko tunakokwenda. Mheshimiwa mwenyekiti, kama unakumbuka pepa hii nilikuletea wakati wewe ni mkuu wa wilaya ya Kati, ukaisoma barabara na hukuiatia, hukusoma peke yako. Na mimi kwa bahati nzuri sikukupa wewe tu, na mwingine nitaitekeleza. Matokeo yake ulivyoitekeleza ndiyo pepa hii iliyokuondosha uongozi, kwa sababu ulikuwa unatekeleza.
na baadhi ya wengine mikoa mingine haikutekeleza, ndio maana kwamba mkoa kusini Unguja ikawa fasi kupiga. Hapana, namna gani hivi sasa tunavyokwenda, ndugu mwenyekiti, leo hii tunasomesha vijana hapa kikao hiki, tunasomesha vijana, lakini kijana ule, namshukuru sana kweli kweli, kanzungumzia kitu ambacho kwamba lazima hicho kifanywe, kilikuwa kinafanywa, lakini baada ya vijana kuijua historia nchi hii na mapinduzi ya nchi hii, ikakatwa kabisa kabisa historia isisomeshwe, ikachoma moto top. Lakini kwa bahati kuna baadhi ya nyingine tunazo, ndio hivyo. Hii inatoka Omani, umesema vizuri mwenzini mwenyekiti, inatoka Omani ili inaka imeandikwa mwaka 1970, samahani kidogo, 1904. Kwa kura 13.
Kwa kumaliza, mheshimiwa mwenyekiti, nakushukuru. Narudia, historia lazima vijana wasomeshwe ili kuokoa hii nchi. Tunakokwenda tushakuwa content tena, tunakokwenda kuzito hapa tulipo, tuokoe vijana. Mapinduzi daima. Asante sana. Natoa angalizo jamani, najua hapa mpo watu wa history. Kama tukauachia uwanja huu watu, mtu mmoja hapa anaweza kukupia baada kuna mbili. Lakini haya tutakwenda tutatazama tutakapoweza kwenda hivyo. Tutakatizana. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kwanza kabisa, kwa niaba yangu na niaba ya mwenyekiti pamoja na wajumbe wenzangu, sina budi kutoa shukrani zangu za dhati kwa Mwenyezi Mungu kutuweza kujalia kufika hapa na kuweza kuzungumza machache ya yanostahili hasa na nchi yetu. Jina naitwa Ali bin Khatibu, naitoka katika shehia ya Amani, na ikiwa sheha ni mtaji pia nitakutaja. Kwanza kabisa mimi nitajikita kwenye hasa kwa msoma mashairi aliposema kwamba Mwenyezi Mungu ndiye aliyetuumba na akatuumbia mambo mbalimbali. Kwa hivyo nitaanzia hapa. لقد قال الله سبحانه وتعالى في محكم كتاب العزيز إنا خلقنا الإنسان حقيقة من مب من آدم من ذكر وأنثى بين منامك نمنامم الله سبحانه وتعالى أكسم فجعلناه بس التمجاليه هو آدم شعوبا mataifa yote yaliomo katika dunia yatajaa na atawazaa huyo huyo Adam. Wa kabaila, na kabila mbalimbali atazizaa yeye huyo huyo Adam. Mshihiri atamzaa yeye, Mwarabu atamzaa yeye, Makonde atatoka kwenye yeye. Litaarafu, ili wajuane. Hapa tulifunikwa blanket tena limerovwa. Litaarafu, kuwa wajuane tu huyu Ali Khatibu, huyu Bwana Ali Hassan, huyu amesimagongo. Hapana, sio kushia hapo. Litaarafu, kujuana hasa usuli, where you coming from, wapi unatoka. Mwarabu Manga kwa Maskati, Muhindi kwa Gombe, Ngereza kwa Ulanda, Mshiriri kwa Yemen. Akatujalia Mwenyezi Mungu kama alivyosema, alama insana maalam ya adam, atamjulisha mwanadamu mambo yasiyojua. Akatujulisha kutengeneza kitu continent, Asia, Europa, Africa, yote kutafuta litaarafu. Hii Afrika pia ina litaarafu, kujua Afrika Kusini, Afrika Magharibi, Afrika Mashariki. Tunakuja kwenye Afrika Mashariki, ina litaarafu, ina Uganda, ina Kenya, ina Tanzania. Hii Tanzania ina litaarafu, ina Tanzania bara, ina Zanzibar, ndio maana kuitwa Tanzania, from T and Z, Tanzania. Hii Tanzania pia ina litaarafu, ina Pemba, ina Unguja. Na kwa nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Azza wa Jalla Jalla Jalaluhu akaweka hivi? Ili asitoke mtu Asia akaja kumtawalia mtu Afrika, kila mmoja ajitawale katika nchi yake, na kila mmoja awe na wivu katika nchi yake. Unatakiwa uwe na wivu katika nchi yako kuliko unavomuonea wivu mkeo. Mke unaweza kuacha wanne,
Ijumaa ukawa wanne. Ikifika saa mbili ya usiku ushatimiza wake wanne zamani. Kabla ya Ijumaa saa nne harusi. Ikifika baada ya Ijumaa harusi ya pili. Baada ya asri harusi ya tatu. Baada ya isha mke wanne. Wallahi, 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 kama taifa litatuponyoka kama kuponyokwa na chumvi kwenye mkono. Sio kama kwamba kuponyokwa na shilingi chooni, ukaweza kukikumba chote ikute shilingi. Lakini kikuponyoka utawala, wallahi thumma wallahi, upati tena. Subhana wa ta'ala katuwekea hivyo ili tusije tukakorofishana. Sisi tunasema kutokana na historia. Historia kwanza ni lazima. Kama kungelikuwa hakuna historia ya Qur'ani, leo singekuwa kwa Uislamu. Kama hakuna historia ya Biblia, leo singekuwa kwa Kristo. Tufreba tu. Tunasema historia ni lazima. Mimi mmoja nilikuwa ni mwalimu wa historia pale makao makuu ya chama cha CCM. Kwa kuonesha historia tunatoka wapi, tulikuwa vipi, na hii ni lazima, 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 lazima. Kama ukumpa historia mwanao, kwamba wewe ni ndo babako, babu yako ni ndo fulani, kwa sababu mimi nilipata historia, Ali bin Khatibu, wa Khatibu bin Rajab, wa Rajab bin Hassan, wa Hassan bin Silima, wa Silima bin Hassan, wa Hassan wa Hassan. Mwanakai hafa, unanotoka hapa, hajengwa na pajua. Sasa kama sikuambiwa hivyo na wazazi wangu, mimi nitaona jambo la kawaida tu, ni mtu tu. Sasa kama hatukuambia watoto wetu kwamba sisi tunatoka katika nyumba zilizokuwa zimekaa zinamwega. Nani babu yake alikuwa na nyumba ya bati na gari mlangoni? Ilikuwa unahesabu beskeli kutoka Mwembe Lato mpaka Mchangani mpaka Kichwaka. Nani na nani na nani na nani na nani ana beskeli? Beskeli gari ile, hamba ile, kapataje? Alikuwa anabeba kuchuma karafuu. Aliuza kitu wake kataa chao ya yatima akapewa pesa zake kwa kununua beskeli. Ni kitu very adimu kabisa. Tulikuwa tukilala katika kitanda cha kamba kimebonyea kama cha mosha maiti. Na chini kuna puku analalia. Siku atakaa mbua puku huyo utitiri wake hapa kalija hapa toshi. Leo hii tunalala katika kitanda cha futi sita kwa sita, tandiko lake la Dodoma. Unalala kama umechoka ukugeuka hivi, tandiko lishakukana. Tulikuwa tukilala ukiamka asubuhi, kamba zimekuganda mgongoni. Tulikuwa baba akikukatia gwanda limekuganda, sabuni ya pesa mbili, wallahi thumma wallahi, tunafulia harita. Sabuni ya kushinda. Leo mtu anakwambia bora ukolewe. Bora ukoloni. Una wote umeusikia. Leo ilikuwa tunakotokea kupata ule udereva ule, ule udereva ule, licha kumiliki gari, ule udereva lazima uwe umepata. Anakwambia nataka niwe gari wewe eh, lakini mmekushafikiria eh, basi wallahi alikupata. Hivi ba ndo anapatia usukani. Usukani kukamata uwezi. Mambo yalikuwa la mapya. Leo hii tunafundisha na gari, vijana wanaondoka mtaani, hajui gari kijana, wanafika mahali wanaendesha. Ah, mimi sijui hapa bana. Ana concept mzuri ana, switch hapa endesha. Anarudi kijana kishajua gari. Sisi tulikuwa wazee wetu pamoja na sisi, anatoka mtu na susula samaki. Marumbi wapi huko anapita kitembe akitembeza dunga wapi mitini? Kajitwika susula samaki, mapande, mapande, mapande. Leo tunatembeza samaki, tunatembeza samaki kwa vimeti. Mtu akwambia maendeleo hapana. Mwenyezi Mungu anatuambia, la inshakartum la azidannakum, mkinishukuru nitakuzidishieni, la inkafartum inna rabbi la shadidu al'aqaba. Lakini mkinishukuru, mkinikufuru, Mwenyezi Mungu anasema yeye mwingi wa adhabu. Sisi ilikuwa kuna watu wakae waweke nne tu na kushukuru kusema kwamba ama Unguja na Pemba ni ndugu. Wamepindua serikali, sisi hatumo. Leo wametusabilia kila kitu. Sisi hatuwezi kutia mkono, kutia mdomo ulimi puani. Sisi serikali hii tumepindua bwana, tumepindua tukishirikiana na wabara.
Tumepindua serikali hii na mabara, wakiwemo katika bara hao Hamis Darweshi, Seif Bakari, Saidi Mwashoto, Kaujore, Saidi Natepe, Kisasi, Hamisi Nyuni, Othman Nyuni, LK na kadhalika. Nani amjabie Shame fulani Shame alikuwemo umu? Leo hii anataka mtu utawala huu ututoke kwa sababu sisi tumeshirikiana na baba. Sisi hatuwezi tia kulili kwani. Hajazao ihsani ila ihsani, anakufanyia wema, mfanyie wema. Asante sana bwana Ali. Na majisi ya kidogo. Maliza, maliza bwana Ali. Na majisi ya kidogo. Maliza bwana Ali. Nitasikitika sana kwa mwenzangu mpaka nyongeza amesikupewa nitakuwa mnyonge. Bwana Ali asante maliza. Na kuruhusa tutakumwachia mama kule. Tulikuwa tuna dhiki kubwa. Tulikuwa tuna dhiki ya kupita kiasi. Na wallahi thumma wallahi leo sitomaliza. Leo tumeanza. Leo sitomaliza, leo tumeanza, lakini wallahi ilikuwa katika mtaa mwanamke atakayekuwa ana mivao mitatu ya kanga, huyo ndio bibie. Lakini thumma wallahi kaniki mera kwa kulo. Hawalijui vijana nini kwa kulo sasa. Hawalijui kijana vijana nini mera. Hawajui vijana nini kaniki. Tulikuwa tukivaa viatu vya kozi kanda zake za kamba ya usumba. Leo tunavaa buti. Tumsalieni bwana mtume. Kwa hivyo neema hii aliyotupa Mwenyezi Mungu na kwamba tumefanya mapinduzi. Mapinduzi ni halali bwana. Duniani kuna vita vitatu hivyo, vita vitatu hivyo ni halali. Vita vya kwanza kupigania dini yako, lakini mpaka uchokozwe. Iwe unatawadha kata ni kwa Kongo, unasali usukumwa hapo pigana, malizika hasa. Lakini tuko shwari hapo. Mtu wanatokea watu wanasema wanatuamsha. Wanatuletea dhiki katika nchi hii. Watoto wa miaka 38, 40, 42 hata 60 hawajafika. Wanakijua nini katika nchi hii? Na wanasema dhamana wao wataikomboa nchi hii. Kwa hiyo kwa nchi hii katika utumwa sasa, nchi hii kuanzia 64 free initiative for us. Tuko freedom, tunajisikia raha wallahi. Ilikuwa mtu ana watoto wawili yuko shamba kulipa fee shilingi unusu, sio 150 wala sio shilingi 1000. Watoto wawili wa Nabii Rasul Muhammad wanamshinda kuwalipia kila miezi mitatu, alipia shilingi unusu. Anaambia wana kubwa na maisha shindwa kulipia, mnafuka mademasu ke mnakwenda pale mnachukua na huwa fatuwe. Na ndio maana ikawa mpaka kufikia 64 mwaka 1964 tuko watu 300 na simu tuko watu 300 Pemba na Unguja, kwa sababu tulikuwa tunadhiliwa. Kwani ule mjimpongo ule nani kajenga? Kuna Luwaji fulani alijipika karai? Kuna Mbun Saidi fulani alijipika karai? Mpaka leo mjimpongo ule kuta liko kama hivi na magorofa juu. Eti ubana nasema hapa alikuwa anajitwika karai ili ijenge nyumba moto. Kama utapita nyumba moto ukitazama juu, unatazama nini? Wallahi anashuka Mtwana miraba mine, anakwenda kukutanika Makora mpaka unajisikia. Ilikuwa ukifuatana na mkeo tonge nyama akimpigia jicho Saidi Sudi, alimwambia ngia ndani ya gari, unatetemeka mikojo inatoka. Huwezi kusema, huwezi kutamka. Mkeo anaingia ndani ya gari hataki, lakini lazima wallahi thumma wallahi atakwenda kumfanya anavyotaka mpaka hakikishe oil hazikamata. Ndio anamfukuza, sio kwamba atamleta. Je, kweli tulejee kule kule? Marehemu Zabel kasema forward ever, backward ever. Never. Mbebe kwa feba. Haturudi nyuma. Wallahi thumma wallahi utawala huu
sisi tukanunue kwa lisasi tukauze kwa karatasi. Mambo mengine haiwezekani, impossible. Wallahi bwana tufe sote. Mheshimiwa, tunakupongezeni sana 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 kwa kuweza kuunda baraza hili. Baraza hili halijakuwa la kusema kweli, ili baraza litakuwa la kusema kweli ya kweli ya kwetu. Atoumwa atochomwa inal ardhi wasa, hakika ulimwengu wasa naenda mnapotaka fasiru fil ardhi fambu leta kakazi. Asante sana kwa machache, nasema asante asante asalamu. Ndio machache ya banadi. Tumezizoea ndoa za siasa, nazungumza machache kwa haya machache, haya machache ya banadi ya. Kwa jina sasa hivi tunakwenda katika gender balance jamani. Kwa jina naitwa Mwajama na Hoda Maudi. Natokea